Uko show mtaini wa Dan? Kwa zilinisho nyu tumia CD. Ache mkuambie, mi hata sijui. Itabidi mtoto akikuja ndio tutajua. Cause jana nikikatakata vitungu, nakuwa I feel funny funny. But leo asubuhi nimeamka na craving za burger. Na tuache tutuseme ukweli. Dan hawezi kuwa na craving za burger, hana hiyo taste. Lakini yeye ndiye akikatakata vitungu. Hey man, siko ready kuitwa baba nani. Hey man, jana kuna venye raba ilicheza nje kidogo. Unajua ma light skin, unajua venye unaweza kuchanganya hivi. Kazi ngumu ama ni sherehe kwako? Ha? Si before siku ishi utakuwa umenitiza acha makwapa ya inzi. Eww!